dai kwamba wako nchini Kenya kinyume cha sheria. Washtakiwa hao 20 wakiwemo wanaume 8 na wanawake 14 wamekubali mashtaka. Dereva wao amekana madai hayo ya utapeli na ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000. Watu 22 kutoka nchi ya Eritrea, kati yao wanaume 8 na wanawake 14, wamefikishwa mbele ya koti ya Maralal katika kaunti ya Samburu, ambapo wameshtakiwa kwa kosa la kuwapo nchini Kenya kinyume cha sheria. Kila mshtakiwa alikiri mashtaka kwamba walipatikana wakiwa kinyume cha sheria nchini Kenya mnamo Julai tarehe 6 mwaka 2021 katika eneo la Opiroi kando ya barabara ya Barsaloi Maralal katika kaunti ndogo ya Samburu. On 6 July 2021, just tell them first that the charge they are facing is that they have been found to be unlawfully present in Kenya. Upande wa mashtaka ulijulisha koti kwamba maafisa kutoka idara ya upelelezi walipata habari kwamba kulikuwa na raia wa kigeni na kuwaarifu maafisa wa polisi ambao waliwavizia washtakiwa na kuwakamata kwenye gari la Toyota Land Cruiser. Washukiwa hawa wakijitetea mbele ya hakimu mkuu mwandamizi John Tamar walisema kuwa walikuwa wakikimbia vita katika nchi ya Eritrea na Ethiopia ambapo walikuwa katika kambi ya wakimbizi. Koti imeamuru sekretarieti ya masuala ya wakimbizi katika eneo la Upper Hill Nairobi kufanya tathmini ya kila mtuhumiwa na kubaini ufaafu wa kusajiliwa kuwashtakiwa kama wakimbizi na kuwasilisha ripoti kotini mnamo tarehe Julai 15. Dereva wa gari hilo Omar Mohamed alikana kosa hilo la utapeli na aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000. Kesi yake itasikilizwa mnamo Agosti tarehe 17. Nikiripotia runinga ya KU, mimi ni Ann Odida. Na mpenzi mtazamaji, taarifa yake Ann Odida imetamatisha sehemu ya pili ya mizizi ya habari, na sasa tunaingia katika sehemu ya tatu na ya mwisho ambayo ni mizizi michezo. Lakini mwanzo tuende kwa